waandishi wa habari ambao wanatutangazia habari wawapungie mikono popote walipo. Lakini pia tuna viongozi wa serikali ya salimie mgeni. Sasa wananchi wote, waziri wa mifugo na uvuvi, mheshimiwa aweze kuongea machache na baada ya hapo akukaribishe. Amen. Samahani mheshimiwa mbunge, usiniadhibu. Bagamoyo oye! Mheshimiwa rais wetu, nchi zinatatuliwa. Wapendwa na vipenzi vya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais Dr. Magufuli anawapenda Watanzania wake, hasa wanyonge. Yako mambo ambayo hatupaswi kusubiri yeye apite mumwambie. Sisi aliyotuteua wasaidizi wake ni lazima tuje kuyatatua. Na ndio maana leo niko hapa. Tunatatua haya yanayowakabili au yanayowasibu. Magufuli hoye. Hapa Fukarosi hapa, hapa Mkenge hapa sijaona bado. Inawezekana hapa kuna mashaka. Nataka mnyoshe mikono juu wote. Nataka nione kama kuna mchawi tutamuona hapa leo. Maeneo yote ya serikali yanayoonekana kuwa hayana tija tena, na wananchi katika maeneo hayo wana matatizo makubwa ya ardhi, basi ni vizuri tufanye utaratibu wa kuyapa yale maeneo kwa wananchi. Na kama alivyotangulia kusema mbunge wenu hapa Mkenge, kuna kilio cha wananchi juu ya maeneo ya kufanyia shughuli zenu, hasa shughuli za kilimo na shughuli za ufugaji, au si ndivyo jamani? Na kwa maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, hatua ya kwanza tukaifanya sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni kutoa ekari 100. Tukasema hizi tuwape kijiji cha Mkenge. Nimemsikia mbunge anasema mmepokea zile ekari 100, lakini nasema kuwa hizi ekari 100 ni chache, haziendi kujibu kiu ya matatizo mlionayo. Kwa kwanza mmeshukuru, ingawa wakati anasema mbunge hayakupigwa makofi, kwa hivyo kama vile hamkuelewa, ametoa shukrani kwanza kwa ile ekari 100, akatoa na maneno matukufu, usiposhukuru kidogo huwezi kushukuru kikubwa, na usiposhukuru wanada mwenzio huwezi kumshukuru Mungu. Haya maneno mazito mazito haya. Kwa hivyo mimi rai yangu kwenu ninyi ndugu zangu kwa hapa Mkenge, najua mnayo kiu ya kutoka maeneo zaidi, hasa ya kilimo na ufugaji. Hapa kuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Hao hamna sikizi mwenyekiti. Kwa hivyo ile inawafanya ninyi muone mpate maeneo zaidi. Sasa lakini nitakwambia na maneno mengine magumu magumu kidogo. Mnistahimili. Ndio mambo yenyewe. Sasa ili la ekari 100 mlizopewa mwenyekiti, pokeeni. Pokeeni 100.
alafu kule Fukarosi nimemwambia mzee Kawambo Alhaji Dr. Kawambo ya kwamba mtafanya utaratibu wa kuandika, na yeye ndio nimempa mwenyekiti wa jambo hilo, huyu mzee Kawambo nimempa mwenyekiti wa jambo hilo, nimetoa tu rai, sijalazimisha. Akisema anataka hiyo kazi sawa, akisema mimi mwenyekiti wa jambo hilo simtaki, basi hiari yake. Mwenyekiti wenyewe nini? Ukipewa unashukuru, alafu unaeleza ya kwamba mimi hiki ulichonipa bado hakijanitosheleza. Kenge ekari 100, kwa maana kwa hesabu ya hekta hizo ni hekta 40. 6,189 zinaondoka, lakini hekta 40 kwa maana ya ekari 100 Mheshimiwa Rais ametupa. Namshukuru sana. Namshukuru sana. Asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru kikubwa. Lakini kwa hivyo leo nimewaletea mipira 6. Mwenyekiti, katibu wa vijana na mwenyekiti wa chama ndio mwenye serikali yake. Sekretari ya Chama cha Mapinduzi atafanya utaratibu wa kuwakabidhi, kwa sababu mpira 6 tutaendea. Lakini jezi iko moja, unajua lenye ngumu. Basi mshindanie sasa zile timu zitakazokabidhiwa, mshindanie jezi. Katibu asiipe timu fulani akaipendelea nani badala ya timu nyingine. Kama mbunge ambaye ninaweza kudanga nasema ile jezi, basi mwishinda ni mkenge oye.